Na chama cha ODM kimepata pigo jingine safari hii eneo la South Rift pale mbunge wa Sotik Joyce Laboso alipohamia chama cha URP. Hatua hii inakujia siku chache tu baada ya chama cha TNA kuonekana kuwashawishi vigogo wa Nairobi kujiunga na chama hicho. Wanaosemekana wako njiani kuingia TNA ni Margaret Wanjiro wa Starehe na Rachel Shebesh pamoja na wanasiasa wengine wa ODM, huku ODM ikilengwa. Waziri mkuu alikuwa katika ngome ya Musalia Mudavadi huko Sabati alipogusia uwezekano wa kufanya kazi tena na Mudavadi, kwani nayo ilimtoa mwana mpya wa kisiasa Republican Congress ya Najib Balala iliyozinduliwa hii leo mjini Mombasa. Republican Congress ndiye mwana mpya katika siasa, mwana anayepiga upatu kwa sauti ya wanyonge huku Pwani, na kumzindua mwana huyu si mwingine bali ni Najib Balala. Baada ya tembea tembea katika barabara za Mombasa, alifikisha ujumbe wake katika bustani la Jubilee. Hapa Balala hakuwa wazi iwapo atasimama kama mgombea urais wa chama hiki au atamuunga mkono mgombea mwingine. Ingawa wanasiasa wa Pwani hawakufika katika uzinduzi huu, wanasiasa mkongwe Mohamed Jahazi alikuwepo na vile vile Pekeshe Ndege, mzee wa kaya. Sisi wa Pwani hatuwezi. Hatuwezi. Mpaka sasa hatujaamua nani atakuwa rais wetu kwenye chama chetu. Balala tosha. Wenda kule hadi kwake. Na hapa Nairobi, kambi ya William Ruto ya URP leo ilikuwa na kila la kufurahia pale Joyce Laboso mbunge wa Sotik alipovuka sakafu kutoka ODM na kujiunga nao. Pigo jingine kwa ODM hasa eneo hilo la South Rift baada ya taarifa kuwa TNA pia inawanyemelea vigogo wa ODM mkoani humo. Rift Valley ndio inavuja sasa kwa ODM baada ya Nairobi kuonekana imeshawishiwa na TNA. Na leo TNA pia ilipigwa jeki tena hapa Nairobi pale PNU iliposema hata nao wataungana nao, lakini maamuzi kamili ni siku ya Jumatatu. Nairobi tumesema tunataka chama moja ambao ni TNA. Ipigane na ODM. Ukuchungwa likilengwa kutoka kila upande. Waziri Mkuu Raila Odinga alikuwa nyumbani kwa Musalia Mudavadi huko Sabatia alipogusia kuwa hana uhasama na naibu huyo waziri mkuu, na si ajabu wakafanya kazi tena pamoja. Nilimtoka kwa nambaye. Natokaje tukafanya pamoja. Bado tuko marafiki. Hii sio vita, hii ni mashindano tu. Hii ni mashindano tu. Tunaenda namna hii, sangine mwingine amenina na tunampenda na mshika, tuendelee mbele. Msali akishinda, mimi namheshimu, tutaendelea mbele. Na huko huko mkoani Magharibi, uchumba wa Ford Kenya na New Ford Kenya umevunjika kabla ya ndoa yao. Kiongozi wa Ford Kenya Moses Wetangula amesema hakuna muungano na New Ford Kenya ya Eugene Wamalwa. Munira Muhammad, KTN leo Jumamosi.